niweze kupongeza wote walioshindana viti zote kuanzia MCA kwenda juu hadi MP. Maana hata hiyo kujitoa kushindana inagharimu moyo mkuu sana ili mtu kusimama kura. Na pia nipongeze wale zaidi wale wamesimama kiti ya urais kwa mashindano, na haswa kwa wale wawili Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila, maana ushindani hapo ndio ulikuwa mkali sana. Pia nipongeze wa Kenya kwa kupiga kura kwa amani. Tumeona amani na utulivu mingi sana wakati wa kupiga kura. Nimpongeze pia Mheshimiwa Raila jana katika kikao na wanahabari ya kwamba hata yeye amezungumzia kwamba anahubiri amani, watu wawe na amani na utulivu, na akasema kwamba anataka kwenda kotini kwa ajili ya kutafuta haki, maana hakuridhishwa na matokeo. So hivyo tunapotafuta kuwa na amani, ni vyema pia tukaangalie wale wanaoumia, wale wanaosema kwamba hawakupata haki. Kwa hivyo tutafute amani, Wakenya wakuwe na utulivu, na pia turuhusu wale ambao wako na machungu kutafuta haki katika koti. Haki nzuri ambayo tunaweza tafuta ni kupitia koti, si namna ingine yoyote. Kwa hivyo hapo ndipo tutaanza kuiponya inchi. Wale ambao wameshinda wapokee ushindi kwa heshima, wasikejeli wale ambao wamekosa kupata. Na wale hawajapata, kama hukuridhika, usichochee wananchi, usitafute watu kupigana. Tafuta njia ambayo iliyo sawa, na njia iliyo sawa ni kotini. Naam, asante. Na kwa upande wako Sheikh Salim. Kidonda kinaanza wapi? Kwa sababu tunataka kuponya taifa, lakini lazima tujue tatizo lilikuwa wapi. Iwapo ni mtu aliumwa na mbu akapata ugonjwa wa malaria, basi tujue kile chanzo cha yale magonjwa kabla ya kupata hii dozi. Ugonjwa unaanzia wapi katika uchaguzi na vile vile pia sakata nzima ya siasa? Okay, la msingi hapa ni tufahamu kuwa ni tuseme yale matatizo ambayo Wakenya wanayapitia. Ukiangalia kwanza mfumuko wa bei ya bidhaa, ukitizama upande mwingine unakuta kuna zile haki za historical injustices. Kisha baada unakuta kuna mengi, kuna kule jamii zimetengwa na mfano wake. Na sasa zote hizi hapa ndio kidonda kinaanzia. Na tunapokuja katika msimu wa uchaguzi, wa wananchi tuna matumaini mengi, kwa sababu tunaona pengine huyu kiongozi wetu akipata pengine hizi dhulma za kihistoria zitaondoka. Pengine hii bei ya mfumuko wa bidhaa itakuwa ni nyenye, pengine itakuwa ni nyenye kupungua. Kwa hivyo unakuta haya matatizo ambayo Wakenya wanayo, hapo ndio kidonda huanzia. Na pia jambo la pili ambalo ni muhimu kulitaja ni pale ambapo ni wakati wa campaign. Tunajua na siasa wetu wanachanana kwa vijembe. Huyu amrushia huyu maneno, huyu amrushia huyu, huyu yu amjibu. Kwa hivyo hapa ndio pia tatizo huanzia. Na kwa hivyo wakati matokeo yanapotoka, kwa hivyo utakuta kuna wale ambao watahisi kuwa wamegharamika, wamechukua mikopo, na pengine hata kuna ahadi hata walitoa, na hata ahadi ambazo pia walipatiwa na raia, na baadaye unakuta kuwa hujafaulu. Kwa hivyo lazima mtu achukue zile hatua ambazo atakuwa na ule uchungu. Kwa hivyo kuna kuwa na ule uchungu kuwa amekosa, anakuwa na uchungu kuwa bei ya bidhaa pengine hazitapungua, anakuwa na uchungu kuwa pengine zile dhulma alizozipitia za kihistoria pengine hazitakuja kutatuliwa na mfano wake. Kwa hivyo unakuta bado tunakuwa sasa tunabeba tunakuwa ni wenye kusonga nayo. Na pia nafikiri katika yale ambayo Bishop ametangulia kutaja, nafikiri pia tume ya IBC wamefanya kazi kubwa. Kwa sababu nafikiri wamepitia a lot of pressure, kwanza yale maandalizi na kila kitu. Kwa hivyo mpaka kufikia dakika ya mwisho kuja kutokea matokeo, sidhani wao wenyewe najua wamekuwa hawapati usingizi wa kutosha. Hata pengine wengine hawapati fursa hata ya kuoga ama hata kubadilisha nguo. Kwa hivyo yani nafikiri ni jambo ambalo la msingi ambao pia tunawarudishia Wakenya kiujumla kutoka pande zote ambazo walikuwa wanawania, wamekuwa vumilivu, wameweza kubehave, na inaonyesha kuwa
demokrasia katika hii nchi yetu imekuwa, na nafikiri ilitajwa na mojawapo ya wale ambao ni waangalizi ama observers kuwa imekuwa ni process ambao ni nzuri. Nafikiri itakuwa ni yenye kupigiwa mfano Afrika nzima. Na bila shaka asante Sheikh Salim. Na nikija kwa upande wako Bishop, hata nakuja huko kwako. Ni tukizungumzia swala la kuliponya taifa, vile vile lazima tunasema demokrasia imekuwa, lazima pia tuwapongeze wa Kenya. Tumeona wameweka utulivu wa hali ya juu, siku sita kusubiri matokeo kuweza kutangazwa. Na sasa hivi baada ya matokeo kutangazwa, licha ya kuwepo na ule mvutano baina ya hata makamishna wa IBC na baadhi ya wagombea, bado wa Kenya wameweka utulivu. Tukiangalia ngazi za watu wanaohitaji kuwa na ile dawa na kuweza kuponywa, kuna tumeona pia baadhi ya watu ambao wamegombea nafasi mbalimbali wakiwa wamejitokeza wakionyesha kukasirishwa na vile vile kuhuzunishwa na kutopigiwa kura. Nafasi hizi tunaanzia wapi? Nani anaponywa na kila mtu anaponywa kwa njia gani? Kabla kusema hilo, naweza kuongeza lilikuwa nataka kusema awali. Lile nilitaka kusema ni kwamba kweli demokrasia ina grow, na nataka kusema kwamba ukiangalia, maana uliuliza kidonda kinaanzia wapi, tukiangalia Wakenya wanapiga kura kwa amani sana, especially hiki kipindi wamepiga kura kwa amani, utulivu mwingi. So shida inaanza tu mahali pale pa kuhesabia kura na kutangaza matangazo. So nafikiri hapo ndipo kunatakiwa kurekebishwa. Maana huku kwingine tunaona kama Wakenya wamegrow kabisa, wame move on, wametoka katika hali ya fujo na wamejua ya kwamba kile kinaweza kutupatia viongozi wanataka ni kupiga kura. Hivyo hapo Wakenya tunawapongeza sana. Na habari ya kuponywa vidonda ni sehemu kubwa sana. Tunaweza angalia kama sasa hivi tunaweza angalia wanasiasa. Tukaona kama wao ndio wanaumia. Lakini pia wapiga kura, kuna wapiga wa kura wengine hatufanani katika kura. Kuna mtu ambaye anaingia katika kura akiwa na mawazo ambayo yamefungika. Ya kwamba huyu ndiye na ni yeye atakayepita. Hawachi nafasi kidogo ya kusema kwamba iwapo hata kuwa ndiye nitakubali. So kule kukujikubali pia kwa wapiga kura kuna kosa. So wote wanaumia. Wale wapiga kura wanaumia, wanasiasa wanaumia. So uponyaji si kwa wale wanasiasa peke yake. Itaanzia huko nyuma kwa wale walipiga kura, wale walikuwa na matumaini katika viongozi ambao walitaka kuingia na hawakuingia. Wanaumia. Wanaweza kuwa hawaongei sasa hivi maana hawapati nafasi kama wale wanasiasa kwa TV kuongea yale wanasikia katika mioyo zao. Lakini katika vikundi kule vitongoji na mitaani wanazungumza. Ukiona wamekusanyika 10, wamekusanyika 20 wanazungumza. So uponyaji unahitajika kwa kila mtu. Naam. Na Salim, kwa upande wako, labda tukizamia bado swala hilo hilo. Jana nilikuwa mahala tu mtaani na nikasikia mwananchi mmoja anazungumza maneno ambayo yangeweza kupelekea mtu mwingine ambaye hakubaliani naye kukasirika. Na nikafikiria kwamba ni lazima watu wawe na mawazo ya kuwa wanaweza kusonga mbele baada ya uchaguzi. Na baadhi ya wapiga kura wanahitaji kuambiwa nini ndio wajue kwamba ima mtu wako amepita au hakufaulu, bado unaweza kusonga mbele kama Mkenya na usiweze pia kuchochea ghasia ili kukose kuwa na amani kama taifa. Ya ni kweli watu wanatakiwa kwanza wafahamu unapoingia katika ushindani wowote lazima kutakuwa na mshindi na mshindi siku zote huwa ni mmoja na kuna wale ambao watakaopoteza. Kwa hiyo siku yote ambapo mtu anapoingia pale katika ushindani wa aina yoyote ile lazima mtu awe na zile fikra kuwa huenda kapata na huenda kakosa. Na ndio wakati mwingine ukisikia hata katika siasa wengine wanasema sisi tumeandika tu ile acceptance nini speech hatuna ya atakuwa tumeconcede. Kwa hivyo ambayo inakuwa ni makosa, lakini natakiwa mtu awe amejiandaa pande zote mbili kwa sababu na uhakika hivi tunavyozungumza kuna watu sasa hivi pengine ima wamelazwa hospitalini ama wana madaktari ambao wamewakujia majumbani na wako chini ya madawa kwa sababu inakuwa ni shock wasiki kitu kidogo kuwa umetumia resources umemobilize na nini na mwisho alafu unakuta matokeo yalivyokuwa. Kwa hivyo inakuwa ni muhimu sana mtu awe ni raia ambaye ni mpiga kura awe ni mwaniaji ajitayarishe na ajiandae kuwa hapa naenda naweza nikapata na pia naweza nikakosa. Hiyo ni jambo la kwanza. Na pia tuwe na ile fikra kuwa
tunapofaulu tukapata kuna wale wenzetu ambao wamekosa ni vipi tutaweza kuamiliana na wao, tusije tukaanza kuwakejeli, tusije tukaanza kuwacheka, kwa sababu vile kama vile umetaja hapo, ni mtu bado ana zile hisia na uchungu moyoni, lakini sasa anangoja kitu ambacho kitakacho mtrigger, kitakacho kuja kushtua. Kwa hivyo ndio unakuta wakati mwingine mambo yanaharibika. Kwa hiyo lazima tuwe ni wenye kuwazingatia wenzetu, wale ambao wanakuwa ni wenye kuwa, kukosa. Na tuseme yote tisa ni kuwa wawaniaji ni Wakenya wenzetu, na sisi wapiga kura ni Wakenya, na pia hata zile taasisi zenyewe ambazo zinasimamia hii michakato yote ni Wakenya. Kwa hiyo wote anajua anapitia hali ngumu, kwa sababu hatuwezi tukasema wawaniaji wale ambao waliopoteza wako katika hali mbaya, na pia wale mashabiki ya wale ambao walipoteza wako katika hali mbaya. Na je, wale walioko katika hizi taasisi, walioko katika IBC wako hali gani hivi tunavyozungumza? Kwa sababu tayari ile tume imeweza kutengana kwa sasa hivi. Unataka kuniambia pande zote mbili zina amani wale sehemu yote ambayo waliko? Kwa hivyo lazima tuwe ni wenye kuzingatia na tuwe ni wenye kuangalia ni vipi ambavyo tunaweza kuwa yani tunatayarisha, na nafikiri hata tume yenyewe wale pale lazima wajitayarisha kwa lolote, kwa sababu tunajua historia yetu si wengi wetu si wenye kukubali matokeo. Kwa hivyo lazima tutaenda mahakamani, wengine lazima wataandamana, wengine watakuwa ni wenye kuridhia hivyo hivyo, hawana lingine la kufanya. Kwa hivyo la msingi ni tu wenye tuwe na lile jambo ambao wanaita ni tolerance. Tuangalie tushireke na wale wengine tusije tukawakejeli, kifupi naam. Shukran Salim. Na umezungumzia swala la wenye kuendeleza michakato hii vile vile pia ni wa Kenya. Tukiangalia taasisi, watu wanaendeleza taasisi zile pia, na vile vile pia tume ile IBC ni binadamu, na binadamu si mkamilifu vile vile yako na mapungufu yake. Tukiangalia wa Kenya kuweza kukubaliana na kutuele nafasi ya mapungufu kwenye tume kama vile na mchakato mzima, ili waweze kupona vile vidonda na pia kuweza kuwa wenye amani. Tukianza na wewe Bishop, unafikiri tutumie njia gani? Ndiyo, tunazungumza kuhusu wanasiasa na wale walikuwa natafuta viti, lakini hakuna anayefikiria hilo ambalo umesema. Hao wale wanafanya kazi ya IBC, pia wao hawana amani. Na kabla hata nizungumze, nataka kutuma rambirambi zangu kwa mmoja wa huyo RO wa Embakasi East, ambayo tumepata habari ya kwamba ameuawa. Asingeliuawa kama hangekuwa anasimamia uchaguzi. Kwa hivyo tunapofikiria haya mambo, tufikirie pia hawa ambao ni wafanyikazi wa IBC. Wao pia wanapitia hali ngumu. Ina uwezekano iwe kwamba hata wakati mwingine tunawashuku bila sababu. Maana ninajaribu kufikiria alivyosema mwenzangu, wiki nzima watu wameketi pale kuhesabu kura kila siku. Hata mimi nilikuwa nashangaa nalala saa ngapi, maana unamuona huyu mtu leo, kesho unamuona pale, hadi siku zote tano unamuona saa zimechelewa. Kwa hivyo hao pia wanahitaji ya kwamba wakapate mtu wa kuzungumzia na kuwatia moyo. Wao wamefanya kazi yao kadiri walivyoweza. Labda wengine pia wamefanya kwa uaminifu wote waliokuwa nao katika kufanya hiyo kazi. So tunahitaji kuwapongeza pia, wamefanya kazi. Maana kufikia wakati huu, hadia, sisi wote tuko kwenye giza. Hatujui, tuseme kwa mfano, mrengo wa Azimio unaosema kwamba uchaguzi haukuwa haki, na mrengo wa Kenya Kwanza unasema uchaguzi ulikuwa wa haki. Hatuna habari ya kwamba ni sehemu gani iliyo sawa, whether ni Kenya Kwanza ama ni Azimio. Watakao tufanye sisi tukaweze kujua haki na ukweli uliopo ni vile wameamua kwenda kotini. Koti ndiye itakayo sema ya kwamba hapa kulikuwa sawa na hapa hakukuwa sawa. Na tunawaomba pia, wakati wamefanya uamuzi wa kwenda kotini, koti itakapofanya uamuzi turidhike, ili Kenya iendelee mbele. Ninatazama uchumi wetu umeathirika vibaya. Ninaangalia kwamba shule zinaenda kufungua, watoto wetu wamekaa nyumbani, wameharibu muda mwingi tangia wakati wa COVID. Hadi sasa hata naona kwamba wale watu tutatoa shuleni hawatakuwa wamepata mafunzo ya kutosha. Maana tumeathirika sana. So tafadhali wanasiasa wetu, tunawaomba. Hivyo mkondo mmechukua ni mzuri zaidi, mkondo wa koti, basi hiyo ni kumaanisha mna support amani. Na tukubaliane ya kwamba wakati koti zitafanya ruling,
iwe ni katika viti za MCA, maana tunajua kuna wale wataenda kutokea MCA katika ngazi zote watakwenda kotini. Turidhike ili Kenya isonge mbele na tukaweze kupona. Naam, asante Bishop. Na ni muhimu pia vile vile kuweza kuifariji ile familia ya Daniel ambaye alipoteza maisha yake akiwa kazini, akiwa kama msimamizi wa kura zile kwenye tume ya IBC. Na tukija kwa upande wako Sheikh, labda tukiongea na wapiga kura ambao wao wamekuwa kipigia kura kiongozi fulani miaka nenda miaka rudi, na wanasema hawatapiga tena kura kwa sababu kila wakati wakipiga wanaona hawapati haki. Ili waweze kujua kwamba demokrasia ina pande mbili na ni msumeno unaokata mbele na nyuma, waweze kujua kwamba wanaweza kuendelea kufanya demokrasia na vile vile pia wakubali matokeo ya pande zote mbili. Nafikiri kabla sijajibu swali lako hilo, ningependa kutaja kuwa kwa kuwa Bishop ametaja, na nafikiri ni hatua nzuri ambayo mrengo wa Azimio imechukua kuelekea mahakamani. Lakini bado ni katika miongoni mwa taasisi tulizonazo hapa nchini. Na ikiwa tutakuwa hatuna imani na taasisi zetu, ina maana pengine miaka ijayo tutafika kiwango kuwa hata tutataka wale watu ambao pengine wanasimamia uchaguzi ni watu wao wanatoka nje ya nchi, kwa sababu taasisi zetu hatuziamini. Lakini ikiwa ni upande huu tumeanza kuwa na imani na taasisi zetu angalau kidogo, inaonyesha. Na unaona baada ya matangazo, baada ya kikao na waandishi wa habari, unaona hali imerudia kawaida. Nimekuja Thika sahi Mombasa Road iko na jam, na mfano kumaanisha kila mtu amekuwa ni mwenye kuridhia na amerudi katika shughuli zake. Na ni jambo ambalo linatakiwa siku zote, yani iwe ni nenda piga kura yako, rudi katika shughuli zako. Lakini kwetu inakuwa holiday tumepatiwa, na unaongeza siku zingine 3, 4, 5 kwa sababu kuna ile ile stalemate, kwa sababu haieleweki hali itakuwa namna gani. Na nikijibu swali lako ni kuwa kidemokrasia, usipopiga kura, usipompigia kiongozi yote kura, ina maana huo umepiga kura. Kwa sababu huenda ikawa ulikuwa mawazoni mwako una kiongozi ambaye angekuwa ni mwenye kuifaa jamii, lakini kwa sababu ukaona pengine hakuna haki, kwa hivyo usipigi kura. Kwa hivyo wale wabaya wataweka viongozi ambao ni wabaya, na hao ndio ambao watakuwa ni viongozi wetu. Kwa hiyo hiyo tu ni lugha tu nyepesi ambayo tunaweza tukatumia. Na siku zote tunaona, na hiyo ndio hali ambayo tumeweza kuexperience sasa hivi. Na ndio maana hata utasikia baadhi ya watu wakisema sasa hivi ikiwa utaenda Supreme Court na ikiwa watanalify, ndio sasa tutakuja kupiga kura kwa 100%. Kwa hivyo ina maana kuwa ile sauti itakuwa imefanya nini? Imesikika. Na pengine nukta nyingine pengine nikimalizia ni kuwa ndio uchaguzi umefanyika, na ambao tunatarajia ile ni sauti ya Wakenya ambayo tume ya uchaguzi inatakiwa kutoa. Lakini tunapotoka katika tume ya uchaguzi tukaenda katika mahakama, na ima mahakama ikaunga mkono ama ika nullify yale matokeo, huwa sasa ni sauti ya Wakenya inasikika ama ni sasa sauti ya wachache ama baadhi ya taasisi? Kwa hivyo ni baadhi ya maswali tunatakiwa tujiulize, na siku zote hatu yani kama inchi na ambao ndio ni taasisi, ndio utaratibu ambao ulioko ambao sisi wenyewe tuliweka katika katiba yetu, ni mambo ambao tunatakiwa kuwa ni wenye kuyafuata. Lakini isiwe pia Wakenya tu, ikiwe fikra zetu zote zitakuwa zipo katika uchaguzi. Kwa hivyo tume campaign takriban hata zaidi ya miaka 4. Na katika mwaka huu mmoja kabla ya uchaguzi tumekuwa yani fikra zetu zote ziko katika siasa. Baada ya uchaguzi bado tuko pale pale. Na sasa hiyo zingatia hivi tunavyozungumza, kuna ukame katika northeastern part ya Kenya. Kuna ukame, ukiangalia nchi jirani kuna ukame. Hebu angalia ni rasilimali ngapi ambazo zimewekwa katika uchaguzi, ni rasilimali ngapi ambazo zitaenda katika Supreme Court. Na uzingatie huyu mwananchi wa kawaida bado yuko wapi? Anazidi kuumia. Lakini kumbe kuna fedha ambazo zinatengwa za kufanya mambo mengine, lakini yale mambo ambayo ni ya msingi ya kuokoa maisha ya watu zinakuwa hazipatikani. Kwa hivyo pia ni baadhi ya maswali tunatakiwa kujiuliza. Shukrani. Asante sana Sheikh Salim. Tukirudi kwa Bishop, tukizungumzia imani na amani lazima vinalingana. Na tukizungumzia wale wagombea ambao walijitokeza wakataka viti mbalimbali, tumeona baadhi ya wagombea kwenye mitandao ya kijamii wamkwenda paka kuchukua mtu amelikuwa ameweza kutoa labda kama tangi la maji na amekwenda kulingua kwa sababu wakazi walimdanganya wakumpigia kura. Nahitaji pia tujue kiongozi kama huyu anafaa kujua nini anapokwenda kutafuta kiti, ili anapokikosa ama anapokipata aweze kuishi na yote mawili. Asante.
katika habari za uchaguzi, nataka wanasiasa wajue hivi. Kama hauamini katika kushindwa, usisimame kiti chochote. Na kama unaamini katika kushinda peke yake, pia usisimame kiti chochote. Maana unaposimama katika uchaguzi, unajua ya kwamba mwisho kutatangazwa mshindi, na hawawezi wakawa wote washindi. Lazima kutakuwa na ile atakaye shindwa na atakaye shinda. Kwa hivyo nafikiri ni ukosefu tu wa kuwa na wakati mzuri wa kuzungumziwa. In fact inafaa wakati mtu anakaribia uchaguzi, labda imebakia siku moja ama mbili, awe na watu ambao wanaweza wakamzungumzia, wakamwambia, maana wakamwambia kwamba uchaguzi ni kesho, kura zinapigwa. Basi ujitayarishe katika moyo wako. Huenda ikawa ni wewe utashinda, na pia kuna uwezekano ikawa ni wewe utakaye shindwa hiyo kura. Hiyo ndiyo inakosa katika Kenya. Na tunataka, mimi nataka kuzungumzia zaidi waliopoteza. Vile umesema, si jambo rahisi. Maana wengine alikuwa na imani kabisa anaenda kushinda, hata amechukua mikopo. Hilo ndio vitu, mambo yanasumbua watu. Kuna mtu amechukua mkopo akijua kwamba wakati naenda kuingia, basi mimi nitaenda kulipa madeni. Sasa hivi kitu kinaomsumbua, nitalipaje hayo madeni? Na kuna wengine walifurahia lile jina mheshimiwa. Unajua unaposema tunasimama kura, wananchi wanakuita mheshimiwa. Basi mtu anaanza kujisikia kwamba yeye ako ofisini. Naam. Yeye kwa mheshimiwa. So Mungu awasaidie sana ili wakaweze kupokea habari hii kwa neema nyingi na wajue kwamba kuna kesho. Nafikiri hao wameonjeshwa asali alafu kisha wakapokonywa ikiwa bado iko mdomoni. Wananchi na wanaweza kukula rai, wanaanza kukuta mheshimiwa na hata waje kupigia kura. Kwa upande wako Salim, kwa kumalizia maoni yako ni hapo. Naam. Nafikiri la msingi ni kwanza tuweze kufahamu kuwa sangine pia hata hawa wanaitwaje, hawa ma chief campaigners, pia hao ndio ambao wachezea sheria wanasiasa. Kwa sababu yeye anamwambia ground iko safi, wote wanaimba kwa jina ni wewe peke yake, hawatambui mwingine. Kwa hiyo mtu anakuwa tayari ashadigest, anajua mimi ndio mshindi. Kwa hivyo matokeo yakija kitokea inakuwa ni otherwise. Kwa hivyo unakuta ndio maana inakuwa yanatokea haya, lakini ni hakika hivyo ambavyo Bishop ameweza kusema. Na nafikiri katika jambo la msingi ni tukua pia tuweze kutizama inchi upande wa ni zipi ambazo ni priorities kwa inchi nzima, kwa sababu tukiangalia kuna mengi ndio miundo misingi kidogo tutashukuru kidogo tumeimprove katika miaka 20 iliyopita. Kuanzia Kibaki alipoingia katika hii awamu ya Rais Uhuru ambapo wanaondoka, miundo misingi iko sawa. Lakini tuje tuangalie katika saa mambo mengine ambayo ni ya msingi. Mambo ya bei ya gharama ya maisha. Unakuta imekuwa ni yenye kufumuka kwa kiasi ambacho hakiendeweki. Licha ya kuwa ndio tutaambiwa kuna Ukraine, kuna nini, lakini nakumbuka bado tulikuwa tumetoka katika COVID. Kwa hivyo watu wajari cover inavyohitajika. Kwa hivyo lazima tuangalie priorities ni zipi. Kwa hivyo ndio licha ya kuwa tunaangalia nafasi zetu, tunakimbilia haki, tunalilia haki, lakini pia tuangalie priorities. Kuna watu wanaenda hawana maji safi, kuna watu wanapata meal moja kwa siku, kuna yani. Kwa hivyo lazima tukae tuangalie hali kama hizo. Na pia jambo la pili ni tuweze kuangalia kalenda ya nini ya elimu. Kwa hiyo unaona vipi ambavyo iliweza kuathirika. Kwa hiyo unakuta kesho watoto wanarudi shule, na wiki mbili pengine baadaye kutakuwa na kutakuwa na maamuzi pengine ya Supreme Court, na bado hali itakuwa ni ile ile tete, jua tujui matokeo itakuwa namna gani. Kwa hivyo utakuta watoto watakimbizwa tena nyumbani. Kwa hivyo unakuta pia ni mzigo kwa mzazi, na kuimudu hii hali na kuwa ni changamoto. Kwa hivyo lazima pia wakati mwingine tuangalie priorities ni nini katika hii nchi yetu, kuliko tukimbilia tu mambo tu binafsi na mambo mengine. Shukran. Naam, asante Sheikh Salim. Kwa kumalizia nusu dakika, kwa sababu naambiwa muda wangu umekwisha, Ladha Bishop, kauli yako kwa Wakenya ni ipi sasa hivi tunapo endelea kuponya hivyo vidonda? Asante. Nataka kuzungumzia Wakenya, ukiangalia mirengo zote mbili, mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza. Jana Mheshimiwa Rais Raila Odinga amezungumza, akaambia wafasi wake wadumishe amani. Wewe ukienda kupigana utakuwa unapigana kwa niaba ya nani? Maana yeye mwenyewe ameshasema anataka amani. Upande wa Kenya Kwanza pia tumeona utulivu. Hatujaona hawa viongozi wakisema kwamba tupigane kwa niaba yao.
Kwa hivyo ninawaomba wa Kenya, tuwe watulivu, tulishafanya kazi yetu, tumepiga kura, tumemaliza. Kazi iliyosalia ilikuwa ya IBC wamefanya, na kuna wale wameona kwamba hawakupata haki na wanaenda kotini. Tuwe tayari kukubali matokeo yatakayotokea kotini. Naam, asante sana Bishop. Nafikiri ni sawa kusema Sheikh kwamba amezungumza kwa niaba yenu nyote wawili. Au alikuwa ni Bishop Hudson Ndeda ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa Church and Clergy Association of Kenya, na vile vile shukrani sana pia Sheikh Salim Charo ambaye ni mwakilishi kwenye eneo la Nairobi wa National Muslim Leaders Forum.